Tunajifunza Kikambodia. Mada ya somo: hifadhi jikoni. ប្រអប់ទុកអាហារ Chombo cha kuhifadhia chakula. ប្រអប់អាហារថ្ងៃត្រង់ Sanduku la chakula cha mchana. ថង់ផ្ទុកអាហារ Mfuko wa chakula. ថង់បង្កក Mfuko wa freezer. ផ្លាស្ទិករុំអាហារ Plastiki ya kufunika chakula. ក្រដាសអាលុយមីញ៉ូម Karatasi ya alumini. បន្ទប់ផ្ទុកអាហារ Store. ទូផ្ទះបាយ Kabati la jikoni. ថតផ្ទះបាយ Draw ya jikoni. ធ្នើផ្ទះបាយ Rafu ya jikoni. ធ្នើគ្រឿងទេស Rafu ya viungo. ឃ្លីបថង់ Klipu ya mfuko. សាប៊ូលាងចាន Sabuni ya vyombo. សារធាតុล้างម៉ាស៊ីនចាន Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. ម៉ាស៊ីនលាងចាន Mashine ya kuosha vyombo. អេប៉ុងលាងចាន Sponji ya vyombo. ជក់លាងចាន Brashi ya vyombo. ជក់ដុស Brashi ya kusugua. បន្ទះដុស Pedi ya kusugua. ធ្នើសម្ងួតចាន Rafu ya kukausha vyombo. លិចផ្ទះបាយ Sinki la jikoni. តម្រងលិច Kichujio cha sinki. កន្សែងក្រដាស Taulo ya karatasi. ក្រណាត់សម្អាត Kitambaa cha kusafisha. ក្រដាសសើមសម្អាត Vifuta vya kusafisha. ស្ព្រាយសម្អាត Dawa ya kusafisha. ដបស្ព្រាយ Chupa ya kupulizia. ស្រោមដៃកៅស៊ូ Glavu za mpira. ធុងសម្រាម Pipa la taka. ថង់សម្រាម Mfuko wa taka. ធុងកែច្នៃ Pipa la kuchakata. ធុងកំប៉ុស្ត Pipa la mboji.
Ombao. Ufagio. ป้ายសម្រាម Koleo la taka. ក្រណាត់ជូតអែប Kitambaa cha sakafu. ធុងសម្រាម ប៉ែសម្រាម ធុងកំប៉ុស្ត Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.